Cheki. Sasa hii ni ka lesbian. Chekini hapa. Hata kuonyesha buzi lesbian. Chekini. Sasa haka. Ui. Ui. Unaona sasa haka. Kakona nyonyo. Kakona manyungurus. Angalia hapa. Cheki. Cheki. Si hii ni nyonyo. Chekini. Tunaona hii ni nyonyo. Hii ni nyonyo. Hii ni nyonyo. Sasa haka. Kangekuwa mtu haka ni ka lesbian. So hii ni buzi lesbian. Ui. Kame nigura. Kame nigura.